Ndio hiyo hiyo hapo tumnaona. Sausage ziko hapa. Watu wa pilipili mnataka kuwa wakali mnakuja tu hapa hivi. Eh, mnakuja tu. Alafu hapa sijui kuna nini. Hii inaitwa scramble eggs hizi. Kuna maize kuko zinataga huko ndani unakula tu. Kuna cops. Kuna huyu hapa pia utampata huku. Ametulia tulia tu. Yaani chakula ni mingi sana huko. Unaona huko? Mapochopocha chakula eh. Ndio mapochopocho. So this is Diani Reef Hotel. Diani Reef Hotel. Anytime, any day. Una umeona? Hebu nione. Oh, nimeona. Thank you, Wanga. Thank you for the. Okay. Baba T, so ni gift hapa chini. Claudia, thank you for the me. Buy a breakfast, Baba T. How are you? Fire mama ni aje, niko hapa. Hello fire mama, Shiro mambo ni mgeni vile naweza gift please. Ni add kwa screen. Hey Baba T, good morning. Masani ya kwenda kufanya ni. Shosha wako api, shosha wako tu. Wanga, thank you so much Wanga. Wanga, hey, let me. Wanga, kuna Damaris, kuna Bulls Empire. Bulls Empire wako hapa, asante sana. Kuna Damaris wako hapa, asante sana. Kuna Nelly, Noella. Bayo mambo. Peter Kioi ni aje bro, kwa poa? Mambo hai, akina Talisha wako hapa. Talisha na simu hapa. Hello Baba T. Guy that I can give to you. Oh, this is... Morning Baba Talisha, how are you doing? I'm doing good. Hi, God first, mambo. Fire mama, thank you for the heart me. Nakupenda bure, asante sana. You can hurt me by the way, yeah? Unaweza tu ni hurt me peke yake. Just hurt me guys, yeah? Nipatie personal number yako, ni kukall. Fire mama, siko na namba yangu. How are you? Say hi to Baba Talisha, baby Talisha. Wait, Betty B, I hope ulikuwa umeenda alafu ka. Bile misi. Guy. Tena mmeripota account ya Kioi. Alo, alo. Ulikosea nini walimwengu jameni ndugu yangu? Hii niliripoti nayo gifta, tukapoteza watu wawili. I don't care about account. Ulifanya nini? Niliripoti nayo gifta fulani hapa. Alikuwa na shida akiangaisha Google Nation na sudo. Usiniambia pole juu ya akaunti ya TikTok. Guys, tunaenda kama kawaida. You follow, I follow, tunamalizana kumalo. Tuende nalo. Within 1 week, nataka we check it out. Mimi mbatalisha hapa movement. I don't care about what people do, what people say. So hata hapa kwako sahi najaza dhao. Naenda live nayo sahi. Kwa naenda kucharaza watu. Tupita kiku na deba na kuchamba. Mimi sibisha lagi na mama tako. We Peter, uko naona wazungu bro. Mimi naona ni kama nataka hivi saa kwenda majuu bro. Mwafisa mungu ndugu yangu wanafanikiwa tu. Mwafisa kwenda Tanzania. Ile yote, sijui niende na nyembamba ama ile nono ama yote tu. So long as sisi tutoke tu, sindio?
kwani siku hizi niulize, siku hizi umekarana na kutusi. Follow me nikafungue live. Cute pie. Hi, I, how are you? Kuna mtu amesema I don't like attitude ya Kioi. Do I care about you? Do I know you? Wewe ni wetu. Wewe chepanisha saa yake. Ebu babati, ebu ambiwa nifike. Babati. Ebu ambiwa nifollow nifike 1000 niende. Hata wewe nifollow. Sawa, kidogo tu sai sai. Acha ni text huyu nini. Kitambo ndo anaangusha akaunti yake hivi. Hawapendi ukweli. Wacheni kunitumia gift. Just follow me. Stop sending gift. Thank you for the gift, but just follow. Hatukufollow kwa na umama. Mimi ni mamako. Idiot. Wewe usitusi watu, wachana na matusi kwanza. Mimi sitaki follow kama unataka. Mwambie acha kunitumia gift sai. Sai si masaa ya gift. So guys, you can hurt me, you can hurt me, hurt me, hurt me hapa tuju. Unitumie tu hurt me peke yake, yeah? You just hurt me kama bull CV. You just hurt me, hurt me. Mm. Yeah, you just hurt me. Peke yake, yani ukini hurt me hapa mimi tafurahia sana. Mimi batoto ba Yesu kutu, una hurt me tu mimi. Alafu tunakuwa tuko sawa. Talisha. Do. Huyu siende umbadilishe. Tunafaa tuende pale, kuna setup inafanywa pale. Kuna setup inafanywa pale. So nataka aende a change. But umvalishe tu nguo za beach. Talisha. Mama. Uya hizi zunguka, aache kupitia. Wewe, usijaribu kudive wewe. Thousand, we move, that's it. Kama uvipi, niko poa sana Leki. Tuonyeshe Talisha. Talisha ako huko ana swim. Sizi onyesha ako kwa maji na ajafanya nini. Babati. Yes. Yes. Imagine how what. Eh. Wabedu. Queen Isabel mambo. Unasikia? Eh. Hawa si nini, si followers wote. Hawa ni coins ziko hapa juu. Nimefollow watu 150. Hapa nataka kufungua live tena sai. Poa sana, uko aje mkurugenzi? Niko salama ndugu yangu bana. Uko poa? Tunafaa tupatane mazi. Aya, umekuwa na shughuli mingi sana. Sasa ninakuona kwa macho sasa. Uko na shughuli sana. Tunaweza patana, I guess from narudi soon, so tutapatana maybe hapo weekend hivi. Sawa. Haina noma, mimi niko, unajua tu mimi niko tu mtaani. Mimi sina ga tatizo. Haina shida. Nitakutafuta. Haina noma bro. Ah. Okay. Ah. Eliza mambo. Eliza, ezi Eliza. Liz, mambo. Poa tani. Uko aje? Hata mimi niko salama kabisa. Uliniambia uko Naivasha? Niko Naivasha bado.
Lakini nakupenda sana. Pia mimi nakupenda sana. Nitakuja huko kutafuta, sawa? Na Mungu akubariki sana kazi unafanya. Haina shida. Aki nakuja kutembelea. Wacha tuone next week itakuwaje. Niko na job hizo side za huko nitakutafuta tu. Una utufikiria maboya watu. Kama wanakuogelea wachana nao. Mungu anakujua kuliko watu. Ninajuaga watu ni wabaya sana. Ndio nakuaga na wivu juu yako, ninajua hivyo. Lakini utufikiria wewe fanya kazi yako. Na Mungu akubariki nikaa na mtoto wako. Unamulea, unafide na mtoto, unamuangalia vizuri. Na mama yake amekufa akakuacha. Lakini wewe uone hivyo, wewe unapenda mtoto wako, unakaa na yeye, unamuangalia vizuri. Mungu akubariki sana, sana sana. Na mimi naangaliaga video zako. Na mimi sikuagi na ubaya, na mimi napenda Mungu. Na waangalie mambo yako uone kwenye Mungu anakupeleka. Tuyangalia watu. Watu ninajua anakusukia, lakini Mungu anakupenda sana. Unafanya kazi yako, uko na roho mzuri, na wesi mtu wa kusukia watu. Wewe ni roho yako, ni Mungu anakupea ya kusaidia. Unasimama na tira baka wakati amekufa, hata ukuachilia. Ulikuwa na unachika chuso yake mkono, unamwangalia vizuri. Hiyo mambo yote umefanya, Mungu akubariki sana. Na usikupe roho yako. Usikuwe na wasiwasi. Na usituke hii dunia, watu wanaongea mtu, lakini Mungu anakujua. Usijali. Baba, ninakupenda sana. Bye. Aya, wewe wacha nione kitu tutakufanyia nikikuja huko, sawa? Sawa, asante. Aya, ukuwe na mchana mwema. Hata wewe. Asante. Bye. Ebu mnifollow nikafungue live mimi. Nataka kwenda vita. Mnifollow, sina account ya kwenda live sai. Guys, we are 1000 people. Peter Kioi ndio yuko hapa. Angel, thank you so much. Sasa Wanjiru, mambo vipi, mko poa? Good morning guys. I hope you're all doing good. Uko wapi? Tuko Diani Reef Hotel. Wellness, mambo vipi? Good morning guys. I hope you're all doing good. Good morning. Good morning. Mkamfalme, mambo vipi? Good morning, have fun. Imelda, hi. Mora, mambo. Vicky S, mambo. JB, mambo vipi? Ata leo sisalimike. Magda, mambo. Maureen, how are you doing? Nani mwingine kwa hapa jamani? Linchen, hi. Katishi, mambo, hi. Hi, how are you, Maya? Oni Maria, mambo Maria, wasemaji? Kwa salama? Kwa salama, nye. Pia mimi kwa salama tu, niko buheri wa afya, napumua. Nishajua Kiswahili. Nipo tu, nataka kumaliza hapa niende room kidogo, tutapatana huko kwa reception. Ndio hiyo hapo tumnaona. Sausage ziko hapa. Watu wa pilipili mnataka kuwa wakali, mnakuja tu hapa hivi. Mnakuja tu. Alafu hapa sijui kuna nini. Hii inaitwa scrambled eggs hizi. Kuna maize kuko zinataga huko ndani unakula tu. Kuna cocks. Kuna huyu hapa pia utampata huku. Ametulia tu. Yaani chakula ni mingi sana huko. Unaona huko? Mapochopocha chakula hii. Ndio mapochopocho. So this is Diani Reef Hotel. Anytime, any day.
unakaribishwa hapa tu. Yani unakutana na huyu, huyu anakuanga TikTok, anaitwa nani huyu? Madalamic. Kwa hapa mnamfuata tu, alikuja na bonfire huku, ndio huyu yako hapa tu, mnajileta tu kuna mnaonekana tu hivyo tu. Alafu kuna huku Ruby mambo, kuna hizi zingine ziko hapa mnaona hizo zote. Yes, exactly. So hebu nifanye hivi. So courtesy of Bonfire. Hi mambo, Destiny James mambo, how are you? Sawa sawa. So ukikuja hapa have fun. Si tunamaliza vacation yetu leo huku courtesy of Bonfire Adventures. We have been hosted by inaitwaje hapa? Panaitwa Diani Reef Hotel and Spa, wako huku side za Diani. Ukikuja hapa kuna gym, kuna spa, kuna hoteli hapa, kuna kila kitu iko huku. Swimming pool iko anytime any day ukikuja hapa. Bonfire Adventures unaweza kuleta mali kama hapa. You book with them. The rooms look amazing. Hi, how are you? How's the baby? It's okay. Thank you. Ukikuja tu hapo unakula tu. Inaitwa Diani Reef Hotel. Diani Reef Hotel. Anytime ukikuja huku unafurahia tu. So we had a very good time here. Chakula tumekula, tumekunywa, tumeshiba, tumedansa kutosha, tumekunywa sharubati, tumekunywa mnazi, maji ya mnazi ama sijui nini. Tumefanya hizo vitu zote, sio? Kama hujai kuja hapa, hebu jilete. Alafu CEO wa Bonfire alisema ya kwamba atawapatia CEO discount. TikTokers mkishikana pamoja, mseme date 12 June tunakuja Mombasa, atawapatia discount na ni wote mtapanda ndege, atawabukia tu. Oh wow, Ruby uliyefanya hapa kazi. Mmeza kuja huku mbook ndege mzima, mnakuja wapi? Mnakuja Diani. Sio anawapatia, anawapatia kitu inaitwa, anawapatia kitu inaitwa discount. Ati una glow. Kuambia kupendwa raha jamani, kupendwa raha. Inafanya unasahau hata nimeshindwa kukula tu, niko tu hapa tu. CEO sijui yako wapi, hebu nipigie CEO simu. Acha nipigie CEO simu akuja hapa sasa hivi. Acha nipigie CEO simu. Niaje? Ebu pigia boss simu umwambie, umwambie akuje saa hii. Nilikuwa nimemshow akaniambia 10 minutes hadi saa haja kuja. Sasa hivi. Hey, hii si iPhone. Hii ni Samsung yangu tu ile mzendi na mtoa hivi na ka vizuri And you should meet me in person. Na kuangwa mweusi sometimes. Ina depend unatumia simu gani. Inaweza kuwa mweusi ama mweupe. Hey. Wanaenda kuwapatia discount. And this week tunakuja hapa. Kuna monkeys huku Ruby na kuambia. Kuna monkeys mingi huku Ina depend unatumia simu gani. Ukiniangalia na simu ya pesa mingi, of course nitakaa vizuri. Ukiniangalia na simu ya pesa kidogo, of course nitakaa vile nafaa nikae tu. But in short, mimi na kuangwa mweusi kidogo. Bei, wachani siya kuja hapa wapatie bei sai sai tu. Siya nakuja sai sai tu. Kwa simu yangu na imeanza kufanya ile kitu. Siya nakuja tu sai. Destiny James amesema lazima, lazima wakuje huko. Bobo Shanti na kuona, Judy Chero na kuona. Ruby amesema alikuwa anafanya huku kazi. Kuna James ako hapa, Pinches ako huku. Pinches ni aje bro, kopoa. Penina Wambui, simkuje. Wangapi nikisema tunakuja Mombasa mtakuja nyinyi wote. Tuseme tunajaza ndege ya, tunajaza ndege ya Jambo Jet. Tunakuja Mombasa Diani. Wangapi watakuja? Kuna lipa pole pole, kuna lipa mdogo mdogo, lipa pole pole. Tunakuja team kubwa. Imagine team MC Chris ako hapa, kama tunafika huko alafu MC Chris anakuwa MC hapa ndani. Kuna place ya kudance huko. MC Chris, MC Xen wamekuja.
wakina kila tukuja na hiyo discount ama. So endeni pale mfollow page ya Bonfire Adventures. Bonfire Adventures, tuende kitu kama July ama tuende time gani? July. Bobo Shanti, I see you. Mnaona watu wengi wako hapa wanasema mimi tutakuja huko kama TikTokers, hata kama ni kujaja kujaza jambo jet mbili tutakuja huko. August, mnataka tukuja August. Na wangapo wanasema August? By August kila mtu atakuwa amelipa yake mdogo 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 mdogo. August, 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 team August. August is better. So nitaambia CEO tuseme August, upatia hawa watu ofa ya CEO ya babati pale, alafu mkuje huku eh. Mnaweza kuja na watoto wenu, mkuje na familia, but so long as tumekuja huku. So wacheni akuje, wacheni akuje, wacheni akuje hapa. Kabu Simon ndio nagojea tu hapa. Kabu Simon. Kabu Simon ndio nagojea hapa tu. Chini tena nipige simu. Kabu Simon ndio nagojea tu akuja hapa. Wanjiru, I see you, mkamfalme, mambo vipi? Na mweza hata nitumia hatimishi wali. Tumesema tunakuja August. Kuna discount DJ FM. Kuna discount, discount iko ya TikTokers wote. TikTokers wote mko na discount. TikTokers wote mko na discount. Anakuja. Aya, mwambi ajoin tu kwa live yangu, like nita akuja kwa live yangu tu. Eh, a comment tu hapo. Tamuona. Aya. Ni ngapi? DJ. Jana tulipiga tizi ya watu wangu, mlikuwa wapi? Wangapo leo tukuje? Wangapo wanataka leo tukuje tupige tizi tena? Amejoin ako hapa, hebu tuone. Amejoin ako wapi? Amejoin ako wapi? Hayuko ama ameingia yake. Ndio huyu. CEO mwenyewe ndio huyu amekuja wa Bonfire Adventures. Ndio huyu ako hapa. Na alisema TikTokers wote anaenda kuwapatia discount. Sawa sawa. TikTokers wote